kukuambia hata kansa maisha inaweza songa mbele. Kama Kenyatta imekushikilia, kama mimi imenishikilia, na songa mbele. Majina yangu naitwa Joshua Anguzi. Nilianza kusikia maumivu ndani ya magoti, kwa mgongo, kichwa ilikuwa inauma usiku, mchana. So nilikuwa natembea tu na hizi dawa za headaches. Kuamka asubuhi kulikuwa ni shida. So nilijikuta niko Mater Hospital. Nilipofanyiwa biopsy wakaniambia umepatikana na ugonjwa unaoitwa kansa, nayo ni prostate cancer. Nikaenda gakani, mashini pia ikatoa kansa imemaliza mwili yote. So nikarudisha ripoti Kenyatta. Kenyatta wakaanza kushughulika vilivyo, nikaanza matibabu. Tulianza na chemotherapy na ile ingine ya kudunga hapa kwa tumbo hiyo. Kanyambia tutakuwa na maseminars zile ambazo zitakuguide kwa mambo mbalimbali. Nikapata mzamini mmoja wa kunisimamia NHIF, akanilipia NHIF hapa Kenyatta. Waliweza kunitibu wakanyambia imerudi chini. So tunakaa kama wengine kama kawaida, hata saa zingine tukitembea tunasahau ya kwamba tulikuwa na kansa. Ninashukuru Kenyatta sana kwa sababu kama ningekuwa private singeweza. Maybe ningekuwa kushakufa. Lakini Kenyatta wamenishikilia. Kenyatta imekuwa baba na mama. Nawapa echo madaktari sana. Hawana ile roho ile mtu amesema amekasirika, na kuongelesha vizuri tu anakuleta karibu. Mimi niliongeleshwa na kajipa moyo, tena mimi naongelesha wengine. Nawaambia mjipe moyo, utakuwa tu kama mimi. Meza dawa, kula chakula. So mimi nashukuru Kenyatta sana. Na mahali niko mimi naimbanga wimbo wa Kenyatta, na naimba wimbo wa madaktari wa Kenyatta. Ni wazuri sana.